بسم الله الرحمن الرحيم Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu Wailul likulli humazatin lumazah Ole wake kila safihi msengenyaji Alladhi jamaa malan wa addadah Aliyekusanya mali na kuyahisabu Yahsabu anna malahu akhlada Anadhani ya kuwa mali yake yatambakisha milele Kalla layumbadhanna fil hutama Hasha Atavurumishwa katika hutama Wama adraka mal hutama Na nani atakujuvia ni nini hutama Narullahi al-muqada Moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa Allati tattali'u ala al-afida Ambao unapanda nyoyoni Innaha alayhim mu'sada Fi amadin mumaddada Hakika huo utafungiwa nao kwenye nguzo zilionyoshwa Allahu Akbar, Allahu Akbar La ilaha illa Allah Suratul-Humazah imeteremka Makka Katika sura hii kipo kitisho kikubwa kwa mwenye kuzoea kwa kebehi watu kwa ishara au kwa maneno Mwenye kukusanya mali mengi akayahisabu kwa ajili ya fahari na kudhani kuwa mali yake yatambakisha milele duniani na humo vile vile lipo onyo kubwa kwa hao kuwa watatiwa kwenye moto mkali unaovuruga miili yao na nyoyo zao na wanafungiwa milango na juu ya hivyo watafungwa pingu humo basi hawataweza kutaharaki wala kutoka Atapata adhabu kali na maangamio huyo ambaye mtindo wake ni kuwafedheji watu kwa kauli au kwa ishara au kuwasengenya kwa vunjia heshima zao ambaye amekusanya chungu ya mali na akawa kazi yake kuyahisabu tu kwa kuona ladha huko kuhisabu anadhani huyo kuwa mali yake yatamweka milele duniani na yatamkinga na hayo anayoyachukia na cheza na hiyo Wallahi hapana shaka yoyote kwa vitendo vyake viovu hivyo atakuja tumbukizwa katika moto unaovuruga kila kinachotupwa humo na kitu gani kitakachokujuvia nini ukweli wa moto huu wa hutama moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa kwa amri yake na daima unawaka ambao unafikilia nyoyoni na kuzizunguka nyoyo huo utakuwa umefungwa milango yake na wao watakuwa wamefungwa humo ndani kwenye maguzu yaliyonyoka hawawezi kutaharaki wala kutoka